kwa ya chakira watera inga igoma nyabuna no morandi ngwari gania ndugu ati shughuli zingine. So after Warandia, we want to recognize administration and Nairobi team and those who really supported the family. We want to recognize you immediately after the summer. Thank you. Sorry for interruption. Pastor Natagete okora introduction. Egero mumanya gotera. Igo mo agenda. Igo tenna muna mure igo. Igo iga request three kindly. Egere akora introduction. Yumatara akora introduction. I want to bring Pastor Zablon Nyanumba. Nere Omurai, we station ya Abatombe, atara aleta, abalisi bara asegati yaito, tenena ango. Abalisi bara asegati yaito, tenena, egere, moto kwanye, abalisi ya, to saliuteli, thank you so much. Pastor Zablon Nyanumba is the station representative Abatombe. We have also lay representative Abatombe. Aida tokuwa nigede keo Vanchuwa manina wa atira singe njiumu Mwanchumu na Agnes ya ralire Mwanchumu waka Johnson yongoto na wakua nimbia mole na sawa sinye na ndeku mokuira na awaira nibu yana kwa wakua ikira umaika sawe mbia manu Pastor Araicha who is the district pastor, Mocheno. We invite guests who have come for the purpose. Yoko rara kumongina masomi. Warandi varasegatia ito. Tigamba kuwani mwensi. Good afternoon. Kuyamule. Kuyamule naende. Kuyamano sana. Onta eteko irali bageri ase okoreto morandi. Ulio rato kuwanere ase litukulialero. Nataka nijukue wakati huu ni murete yure ambaye atanena neno la Bwana leo hapa kwa ajili ya hii mpango. Kwa hivyo nataka niwakaribishe nyinyi wote tayari kubariga ninga mbuyamano asingi joyogocha before ntaragenda huo. Do we have any pastor yoyote ambayo ako na sisi na kuomba mahali popote huko usimame. Morandi ondora sega tia ito. Naona kama hakuna. Pastor Robert Anyona ametuma rambirambe saka hapa Mse Ongoto, Family Ongoto, Pastor Robert Anyona kunyamira conference hotel ya pole abokora anga igara nyurugo ika. Pastor Isaiah Ungeri alikuwa hapa ametoka kidogo amesema pole sana. Muradi nara asigatia itoa kuna pastor hapa sikumuona na ni sarela tibuia ni kolera fanya hivi kwa maana amekuja mbele hapa. Thank you so much for coming. Mungu akubariki. Nikitoka huko kerona arura huo na bonta gete bona sinjere kia bene ngari gani umurandi oyo rato kuandera se litukulia rero saba liba tama nyeti je pasta sablo ni anuma
Mwongi noraire Agnes Masomi imama Yanumba no yumwabo ngoto Nero monene Igo Mamu mito kabisa Igase family Natuwa vere amo Nakonta ateko teba amo Wale mwabo nene kuru wasenya sai Musuwa tiesta Mungu akubariki sana Because He has used you in a very special way Kule ndo mwongina Na kerokene na kikuwa verete nas in this family. Nyasago sin. Kwa antubali ya mwoni bacha. Kona alikura andiyo. Kera makana goj. Kika antubali ya mwoni. I've recognized you on behalf of the family. Ekiya kera mwa iwete. Amangana ya. Kwa antubali wesani ya banke kuruwa. Nongkurani. Na ate virembu ya mwono. Asenge joyo goja kuwa ino. Mbale goja kuhungita. Kuyamana sana. Pono ulio rato kuwa nere. Ekere kuwa ya ego kura kotea. Yura ambaye atanena na sis. Is Pastor Joel Oino Nyarangi. Pastor Joel Oino. Nere familia aru chato kuwa nere. Nubo gale uomongi na Agnes. Na hindi garo yosobo. He understands the family so well. Na kuruwa wupa sa Joel Nyarangi Oveiro Murandi From Sakuru South Kenya Murandi we district Murandi we department South Kenya Conference Na waigo na wetu mnyakirogo Unyamira Conference Before he went to the union As the stewards director And finally the executive secretary of the East African Union Of the Seventh Day Adventist Church Pastor comes to us. He has been a lecturer at Preparatory University, as a professor in the theology department. As I'm talking, he's retired now, but not tired. But when you look at him, you'll see him as a young man. He's approaching 70 years or 80. We'll talk for himself. Ponombale ngaba kwariga new Murandi. Pastor Joel, atokuwa nere. Joel, karibu sana, wakiimba, wakimaliza, you will just come forward. May God bless you. He's doing introduction before they sing, Pastor. Imba. You can come up after that. Thank you. Shukuru, Yesu, amna mwingine kama
Ni vyema tuweze kusungumza zaidi juu ya Yesu wakati tumepata maafa. Kiara Yesu nero kweta makweli. Maana Yesu ndiye alishinda mauti. Ama kweli ya wiro mwagina gines.
mauti ambayo yalimshinda mama Eunice. Oyo yawete Yesu. Yule anayeshinda ni Yesu. Ye kwaye yarwa. Hivyo hii kwaye ambayo imetoka hapa. Ya tevi yule Yesu awete makweli. Imesema chinsi Yesu alivyoshinda mauti. Bwana yeli ngalale nyasae. Konena neno la Mungu. Ige korukia kuna Yesu awete makweli. Inaonyesha chinsi Yesu alivyoshinda mauti. Igo kubwate kana ni kwa ya tere ndete komenta. Kulingana vile kwa imeimba ningependa kuongeza. Tukwane na igoro the mind of God. Tusumuzie juu ya wazo la Mungu. Pole. Tuombe. Tunasumuzia juu ya wazo la Mungu. Tuombe. Mtakatifu, imefika wakati wa kukuinua kupitia kwa neno lako. Mtumishi wako atakaponena neno hili, umpe upako wa pekee na liweze kutufaa kwa wakati huu tunapojiandaa kwa marejeo yako. Mapenzi yako yafanyike ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bilenge ibenye sai. Wazo la Mungu, ebilenge ibenye sai. Wazo la Mungu, mbili bi ekero ebibe biasoeda sinsi. Ni gani wakati dhambi ilipoingia duniani? Nyasaye akasoa ibitunu goroko. Goroki bilenge ibiaye. Mungu akaingia milimani kwenye kudhihirisha wazo lake. Akaona kuni ibibia na kwete kali ibibia chete. Akaonyesha yale yaliyotendeka wakati dhambi ilipoingia. Asogo to ile koti ime. Kwa kutuingiza kwenye koti. Akaona kia nankia kwete asogo to bolia. Akaonyesha kile alicho tenda ili kutukomboa. Kaenda somo salaba. Kaingia kwenye msalaba. Akaona kinga kiala akoro mwelika. Akaonyesha jinsi atakavyofanya mwishoni. Gara toirenka ili atuepeleke mbinguni. Akaona kia kunako mnyabono. Akaonyesha jinsi utakayo mtu kwa bwelirwa makweli na kioko mnyabono. Utaishi namna gani wewe unayeshindwa na mauti? Kile kigianzo kilikuwa the mind of God. Ndio sababu nimefutwa niseme juu ya wazo la Mungu. The mind of God on Mount Sinai. Juu ya wazo la Mungu kule Sinai. The mind of God on Mount Calvary. Juu wazo la Mungu kule mlima Calvary. The mind of God in heaven. Wazo la Mungu kule mbinguni. The mind of God in life. Wazo la Mungu katika maisha. Ebirenge ibyanya saa sige tunu kia Sinai mbibiyari. Wazo la Mungu katika mlima Sinai liko gali. Aiga sige tunu kia Sinai. Kule mlima ni Sinai. Sige tunu kia Sinai. Awa vyanzi kato uskanda. Kinze jute ichibali goma ya. Wazo la Mungu kule mlimani Sinai. Aiga sige dunia Sinai. Katika mlima Sinai. Kiabwene ile korupie courtroom ya Nyasaye. Inafaa kuitwa mahakama ya Mungu. Nyasaye kaila bantu bonse se kotime. Mungu akapeleka kule mahakamani kule. Akatumia chinse mojirinye. Akatumia sehemu zile nne. Abanyagi aba gambibi na bakutumia se kotime. Wale ambao ni hakimu wanatumia kwenye. Jiko kuna the four judicial procedures in the courtroom. Ambao ni sehemu nne ambao zinatumika kule kwa mahakama. Nyasaye ikakurugoro. Mungu akashuka kutoka mbinguni. Akaika sige tunu Sinai. Akafika katika mlima Sinai. Akabeko akaleta kuchika kwae. Akaleta sheria yake. Elinde korore kana se ekotime. Ili sheria iweze kuonekana kwenye mahakama. And he used the four judicial procedures. Na akatumia sehemu hizo nne za hukumu. Eliakole haono kinga antuntu abeta banya vive. Ili aonyesha kwamba, adhihirisha kwamba sisi tulikuwa wadhambi. Utani alikuwa tulia. Ambao hatuwezi kujinusuru. Kuiko mtu mwato tulia. Mpaka mtu mwingine aweze kutuokoa. Mtu atakuwa tulia. Mtu hawezi kujiokoa mwenyewe. Yenge ibenya sabi kaoroka sige tunweko. Wazo la Mungu likaingia kwenye kule ule mlima ule. Akaleta kendo yuko kwa the church. Akaleta hukumu. The charge. You know what? The charge, the accusation, the defense, the verdict. The charge, yani. Basi, akaleta mashtaka. Mashtaka. Akaleta mashtaka. The charge. Akaleta mashtaka. Warumi sato kiandeko tebanga mwenzi niko mwenzi yebi. Warumi tatu mstari wa 9 nasema sisi wote tuko chini ya. Igoto kwa swarwe nsengi mabaya utrandu mimi sakuni nsengi. Hivyo sisi wote Wayahudi na dunia yote
Igo torensi bibi. Tukawekwa chini ya omwali ya dhambi. Omwali ya sata wikoro kinga mwondo ndete yugwate bulonge bura nyare kumudori. Kisha baadaye Mungu anaenda kudhihirisha kwamba hakuna mtu aliye na haki ya kumwokoa. Akaenda sehemu ya kabiri. Akaenda sehemu ya pili. The accusations in the courtroom. Ya kusema ya kwamba sasa ni kustakiwa. Ama mochobona abarui. Ili makosa yako yaweze kuhesabiwa. Aba Warumi sengu ikomi ya bita na bita to. Warumi kumi, mstari wa kumi na tatu. Ako swali kukaba ala ikomi na kane. Mashtaka ya kaleto mara kumi na nne. Ono siya watabangu ondi teyo, orumu rungi, teyo, sano yomo. Hakuna hata moja aliye na haki. Ako swali wa ikomi na kane. Mara kumi na nne. Kukuma kukuma Warumi, sato yungu ikomi, uike ikomi ya bita na bita to. Ukianza kuanzia Warumi kumi mpaka kumi na nane. Kako swali, asa mangana judicial procedure, nisema ya agata to the defense. Unapoingia katika mambo hayo ya mahakama, unaingia sehemu ile ya kujitetea. Bono mwenye ibaka yuri bakwiwanirira. Basi mudhambi akapewa nafasi ya kujitetea. Aba Warumi 3:19a. Warumi 3 mstari wa 9. Ngana 19a. 19a. Ngekiara twamanya onshi ya majika hukwana. Ya hukwana asfalinzi parenzi no ujika. Sile kero monosi ekwe okirikiri. Kwa sababu tumeona yale ambayo sheria inasema. Yanasemekana ili kila ndimi iweze kufungwa. Yote auliwa turuane, tuerwane nene nsengima. Hivyo tumepewa nafasi ya kutetea dunia nzima. Kwani wale kando na koronge bonde bonzi. Tunapatikana kwamba hatuna haki hata kidogo. Sema ya kane. Sema ya ine. The verdict. Ambao sasa ni hukumu. Ndiyo. Aba Warumi 3:19b. 3:19b. Iko kanyo hapa niko turavanya bibi. Ikapatikana kwamba sisi ni wadhambi. Ukanachimwe kina kiugo kwa kana kale. Tukahukumiwa kifo cha milele. Ndiyo ndiye sungu liuma condemnation. Basi tukahukumiwa kabisa. Eternal condemnation. Ikawa ni hukumu ya milele. Bona gukero munosi ekwe. Hiyo basi kila ndimi iweze kufungwa. Alafu kasa kutawa na tetemeko nao kama chikaru yetu na ala yetu kutumeka soko ambe koti ime. Wakati sheria ilipotolewa ndiyo ilikuwa inatumika kwa kuhukumu. Elioki ndi ajeto moshi katoka matenga chano ajeto tetemeko likaonekana chinkuba nchi hake te radi ikapiga elinde bintu vikawa tuwezi toka nyegeri kutoka chako iguswa niko kila moja kaanza kuwa na tetemeko karoja Karoja kwara ingo. Wakati mambo yalipoharibika hivyo. That the mind of God on Mount Sinai is done. Basi kesemekana kwamba wazo la Mungu kule Mount Sinai imefikia. Abantu bonsi babirabanya bibe. Watu wote wakahesabiwa kuwa wadhambi. Uchika. Hivyo basi sheria. Aba Galatia 3:24. Galatia 3:24. Kwa kuchi kwa chaka kotokoba kuchige tunu kende. Basi ikaanza kutuongoza kwenye mlima mwingine. By the tunu ibile bine. Milima ni minne. Mount Sinai. Mlima Sinai. Mount Calvary. Mlima California. Mount Zion. Mlima Zion. The mountains of life. Na mlima wa uzima. Na watoko kwenye hivi mtu ni mtu koroko randi. Ndio tusaenda hivyo mpaka tumalize. Oh no. Ekaro twai kiwa ege tunwa ekaro uja wato kwa wato kwa nyegiri kutoko kuzitari kukwana tuka ika Calvary. Wakati sheria ilipokuwa ikitupeleka tukiwa tunatetemeka tukafika Calvary. Nsengi meika Calvary. Dunia nzima ikafika Calvary. Nsengi meika Calvary. Dunia nzima ikafika Calvary. Aba sate na wakungu Calvary. Wanaume na wanawake Calvary. Aba mrana avaisike Calvary. Wasichana na fulana Calvary. Nsengi ma Calvary. Dunia nzima Calvary. The mind of God on Mount Calvary. Wazo la Mungu kule mlima Calvary. The mind of God on Mount Calvary. Wazo la Mungu kule mlima Calvary. Ngata eduji kukolera. Anaendelea kutuambia. The court in the court of condemnation. Akafikia kule kwenye koti akasema. Mount Calvary kako kukolera justification. Kule Calvary sasa anasema kuhesabiwa haki. Justification is the opposite of condemnation. Sasa hiyo ni kinyume cha kuhukumiwa. Umano nyasanki akorote elie kikewe. Mwana Mungu alifanya nini hili hiyo iweze kutendeka? Akakoili ndo bine. Akafanya mambo mane tena. By his birth.
kwa kusaliwa kwake. He became our substitute. Akawa ndio anachukua nafasi yetu. That's number one. Hiyo ndio ya kwanza. By his life, kwa kuishi kwake, he became our righteousness. Akawa haki yetu. Ile ndio ya kamili. Jambo la pili. By his death, kwa kifo chake, he became our redemption. Akawa wokovu wetu. Kitu cha tatu. By his resurrection, kwa kufufuka kwake, he became our justification. Akawa ndio hakikisho letu. Karabo gakorwe mbera. Wakati alipotoka kaburini. Yeye sabo gakorwa sembera. Alipotoka kaburini. Igore igaika. Mbingu ikashuka. Ekararia. Ikatangaza. Asenge njio boronge yesaro si once. Sabe kiratkire account ya zio mwenye bibe. Kwa sababu ya haki ambayo amewekwa kwa akiba ya kila mdhambi. Enzi yonsi abali ruborongi. Dunia yote imesabiwa haki. Kona ki. Hivyo ni na maana gani? Enzi yonsi abali ruwe yangali nyangi. Ya kwamba dunia yote imenunuliwa fasi la harusi. Hapo tanga jukuru tu hapo atakoma. Mambo ya kutetemeka kutoka Sinai. Kutoka Sinai. Wa kule. Wa kufa. Wa kule. Toika Calvary. Tulipofika Calvary, Yesu akatawa wana bana. Yesu akasema wanangu. Narudi Sinai. Tumetoka Sinai. Maana onde ingai. Sasa nipo hapa. Na vile libagalino. Nimechukua nafasi yako. Na wala sijibu ronge. Nimewategezea haki. Na wala sijoka mali kwa. Nimewategezea. Na boki kurua sembera. Nimetoka kwenye kaburi. Na vile ruboro. Sasa mehesabiwa haki. Yeah. Chin koroji kaba. Ah, basi nyoyo zetu sikatulia. Niliberera. Sikawa na joto. Kingo kwani rama ngana. Ni kwa nini nasema mambo haya? Kwa Agnesi akule. Maana wakati Agnesi amefariki. Kali waamlira somo gako ngoto. Sasa ile nafasi ambayo imebaki kwa mzee Ongoto. Na mwibuli umabo mbe. Na mke mwenza me. Na bana na manyunga wanche ni babangi na babili wanche. Tumejua kwamba watoto wa familia zote mbili mama hao wili sinapendana. Na kariwa mulira sichin koro chao. Wakati kuna nafasi kuu katika nyoyo zao. Na kitu taa kwana yule ya Yesu kuita makweli. Tusiseme juu ya Yesu na mama. Ito ili waliwa kwana yule ya Yesu kuita makweli. Tumepewa nafasi kusukumza juu ya Yesu wakati wa mahuti. Yono. Sasa ngendeka nene clarify and Sinai condemnation. Kitu cha msingi ni kwamba kule Sinai ni kushtakiwa kuhukumiwa. Calvary ngendeka nene justification. Hapa Calvary kitu kikuu ni kwamba kuhesabiwa haki. Na bali bege nile na wote waliokuwa wameamini pono ntutorale ndugiakane kubakwa liruburunga sokwigi. Tutakuja kuona jambo la nne kuhesabiwa haki kwa sababu ya imani. Tutakuja double justification kwa sababu tuna kuhesabiwa haki mara mbili. Kwa beta somo daba sinsingima ile ilikuwa kwa msalaba kwa sababu ya dunia nzima. Abantu msimba abetwe kwa sababu wote walisamehewa. Ababagwa nchabono wale ambao watakubali sasa watakiri sasa waishi katika njia za haki. Kubakwa liruburunga sokwigina watahesabiwa haki kupitia kwenda kelele hiyo. Wakati inapokuwa hivyo tuleke tulukeleki tuko katika mlima gani baby? Ngaenge tu kitu aikire. Tuko kwenye mlima gani? Calvary. Calvary. Bono. Sasa kwa Sinai kuja Calvary. Toka Sinai kuja Calvary. Siku waganda Calvary. Unateremuka kisha unapanda unaenda Calvary. Bono kwa Calvary. Sasa toka Calvary. Yesu. Yesu. Otoragira. Anatuonyesha. Alia. Pale. Alia. Pale. Tani lioka na abatoliri. Sio ati nimewakomboa tu. Alia ketunu kiasa. Pale. Katika mlima wa Zion. Alia ketunu kiasa. Katika mlima wa Zion. Na Mungu chikomenya. Ndio mnaenda kuishi. Na Mungu chikomenya. Ndio mnaenda kuishi. Asebi ntubia onchuirwi. Maana kila kitu kimegeuzwa kimekuwa kwa mapenzi yenu. Isaiah. Isaiah. Kumane kwa totevi. Naye anatuambia hivi. Ekaratuwa ikiraro. Kusina kike mungi ikirasomu. Wakati tutakapofika hapo. Sijui ndio wakati fungu ile litasomwa. Ukikwenda tuko na kusoma bwana. Lakini kinafaa kusoma kuanzia sasa. Yoke yakoteba iga. Fungu hilo linasema hivi. Abantu benzili ya Zion. Watu wa nchi ya Zion. Ondeta yura tebe mwalire. Hakuna hata mmoja atakayesema nimegonjeka. Abantu benzili ya
Wale watu wa mchungu. Ni Isaya 33:24. Isaya 33:24. N'abantu b'inzi. Ya kwamba wale watu wa nje. Abantu ba okiwe. Watu ambao wame kweli na kuitani timbira. Ambao sasa tumaini linasidi kaburi. Ongoto kwa mwabo tegerera. Ongoto. Meli kwa mwabo tegerera. Meli nisikize. Njuma ete. Na manyeto ongoto kwetera asinya numba. Mimi nijua ongoto kupitia kwa pastor Nyanumba. Kia Nyanumba na ronyo metu mungi na saringi. Oh. Na saringi mbwa mwabo. Kuruwa so mungi na abosibuli ya ali ya abeli kanyigura. Sasa piga yu story. Mungi na oliano yu mwabo tata. Awa mungi na saringi na mbwa mwabo. Kachiwe chabora tata mungi nulia kata kwa nsomia. Aga nsomia. Kuru 66, 7, 68. Eh? Eh? Aki ungo Kuru 67, 68. Kuru 67, 68, 69. Ili kenyango soma primary. Kumbe. Kwa wanda kukura kama ya omondo urikonde niruko segeta makomo kuri nkira yoni winkei. Ne a roulé comme il y a roulé au craque. T'as vu mon roulé, moi je me roule vis. Car vous roulez vis, Kavioka. Paul Mokon, le randus, oui, non. Eh, on s'en va via Karesho. Hi! La carotte, toi, c'est le cours, mon sort, tu m'as dit, je suis un bateau, un camanacoga, un d'avant, un saoyo, un asselio, un candosoma, son maïborani, la criarette, un grand espace à Memorial College. Kaso meke ibirania neke Greek neke angira parado ni kaso mja barani igo bono umuha kungutu akarumu mnuwa rariki na wana bao na kituta kwane yuri yugo buiwa Yesu kwa makwiri haya amena kutena akonda hivi nila singo lechi yee habana kungutu wa watoto wa ngutu. Why can we not speak of this? Bona tuseme juu ya jambo. Bora Yesu kuita makwili ya tukubate. Yesu tu ndio tunaweza wakati wa mauti. Tukubate itani tiyo. Hakuna injili nyingine zaidi ya hiyo. Na tumuruji. Nere. Yeye tu. Na ende mwali bakali isa inasi nkoreche. Na mpe nafasi katika nyoso. Arande. Ili aweze kutawala. Arande. Atawale. Paka mwe shalom. Mpaka muishi mungu munasema mungu anaendelee kuwepo. Na shalom. Mm-hmm. Shalom. Nelieta yoko gwenya. Ni. Nelieta ni kuranda. Ni jina la kutawala. Aji, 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 aji. Aha. Pono isao dhote vidi. Saya mesema. Kami ntomo iwetono. Nasikia. Na bandu basi ni ya Zion. Vile watu wa nji ya Zion. Undete yura tebe narubare. Kuna hata moja nasema hako mgonjwa. Undete yu watewa narubare. Hakuna moja atakaye sema hako mgonjwa. Mwabati kumwajekiri. Mwengalia kukulia. Isaya katina tatu. So somele. Soma. Pasa kala soma. Pami ntoka haki. Ondetali bwomo choyo oratebe njenigo ninduarete ekiagera abantu abamanyetaroro mbabe bairwe obo babareirwe obo babeirwe babeirwe obo bebwabo kurwase Mount Calvary kutoka Mount Calvary bono mawo sasa tusema twamenyire tumeishi tuamini leo tumeishi mengoni bwana getuno kiakane sasa mlima wa 4 akarokoro linsidia wakati unapotazama ile nje kukumbuka butuko unapoamka asubuhi sema mind of God unaanza kuangalia waso la Mungu on Mount Sinai kule Mount Sinai the mind of God waso la Mungu on Mount Calvary kule Mount Calvary the mind of God waso la Mungu Mount Zion kule Zion you must come down and see the mind of God. Baka uteremuke uchishushe uone wazo la Mungu. On human life. Katika maisha ya manadamu. On the mountains of life. Katika milima ya maisha. Yeremano wanchile. Kwa sababu umekubali. Warumi 3:21 mpaka 31. Warumi 3:21.
Yuna ambaye amesaliwa na Mungu. Ero yobarilu boronga so kwigenda. Yuna ambaye amesaliwa kwa imani. Asemi tunu yobyo kima. Katika milima hii ya maisha. Mtu huyo. Omondo yo. Huyo. Omwalimu. Mwalimu. Yaribo. Yaribo. Na bande. Na wengine. Omondo yo. Mtu huyo. Igaku bwezi. Anashinda dunia. Nseki. Kwa nini? Nsiyo walimu. Chini ya walimu. Akubinzi yobu walimu. Yo, anashida dunia ya walimu. Enzi yobu lahai. Dunia ya uongozi. Enzi ya biashara. Dunia ya biashara. Enzi ya family. Dunia ya familia. Omondo akubinzi. Mtu anashinda dunia. Yomante enzi kama nichinzi chinyingi. Maana dunia imegawanyika mara nyingi. They overcome the world. Wanashinda dunia. Wabantu akubinzi. Oh, watu wa kushinda dunia. Mungu huyo. Huyu mama. Ntuwe wa kukwana, tutari kutacha mungu huyo. Tusi so, sungumuze bila kutacha huyu mama. Tuna, na wana waje. Na watoto wake. Imi ntu binasoma. Kuna vitu vine nilisoma hapa. Mungu huyo. Huyu mama. Kiwa. Eh, sikiza. Kinaja kitu kuduara. Alianza kuocheka. 2010. 2010. Hey, page 3. Kinaja kitu kuduara 2010. Hey, 2010. 2010, kuni miaka renga aruara. Onyokuwe 2020. Miaka kumi. Miaka renga. Kumi. Bono, aiga, noa mangananda kete kukolera. Sasa hapa ndio nataka kumalizia. Aso kuruaro kuiga. Kwa ugonjwa wake. Nongoto mwapo. Na ngoto na Mary mwenzake na Mary mwenzake na bana ba mwabo na mwana wa mwana wangekeye bana bali bichi ngechi vile mbare mbare bali wale wa number 1 na number 2 bana imoka simama nenda yonde nuru na mwingine nenda kuno nyombe nenda ku mwi bwana ine sana eh dai eh ndio huyo oh ndio oh ndio huyo ah the American people Juga, kuja hapa. Pona na utoko kuri la ukurandio. Hapa ndio tunamalizia. Bituno birenga. Bituno birenga. Ya ya. Mwasilile. Sinai. Sinai. Calvary. Calvary. Sion. Sion. Mountains of life. Birenga. Na milima ya maisha. Bituno birenga bire. Itetu kwane rai. Milima mine nataka kusema hivi. Habana baiga. Enyi wana wa mzee. Amo na isena ninao. Na mama na kina. Wakarwari umungno yo. Waka peleka mama hospitali. For 10 good years. Kwa matibabu kwa miaka 10. Tibesa watumia yi. Pesa walizo zitumia. Hiringa mumanyiti. Ngapi. Chinyingi mono. Ni nyingi sana. Mwana anabantu wako enda Zion. Hawa ndio watu wana enda Zion. Kata likumbu watu kubu kimapo usaiko. Wambao haachili maisha hiko. Wambao tumeba kuruwa remechi, yuma yeme tinyetano mwukule. Watu, kuna watu wambao wanagonjeka kwenye familia, lafu baada miezi michache wamekupa. Senge nchapa na wambao wate. Kwa sababu, watoto wao wako careless. Wawasini ni. Wanakaa kwa muda mfupi sana. Lakini for 10 years. Lakini kwa miaka 10. Mungu wa kuruwa li kunyagitari. Akipele kwa hospitali. Bia mwana. Asante. Bia mwana. Asante. Na wami yombi ya mwana. Asante. Asiki mwana. Kwa kasi nzuri. Wana asiki njiri hivyo. Kwa sababu mambo yako hivyo. Njiyo nguma tingu sangeria na agendete sipa izangazoma kalichi wa antropolo. Njiyo sangeria ni mira niba yemi yaba kusi. Asiki njongo tingu ntumu akora asumu ngina Agnes. Kwa yale mmefanya kwa mama Agnes. Na wana vao. Na watoto wako. In this last mountain of life. Katika mlima huu wa mwisho wa maisha. Kwa Sinai. Kama umetoka Sinai. Wacha Calvary. Umekuja Calvary. Umeenda Zion. Umeenda Zion. Ende wacha kwa mnyomo gima. Alafu umekuja kuishi maisha. Kitu kiomo gima. Katika mlima wa maisha. God baiga. Inasema hivi. Bantu bako nenda bantu bangu abo bakuri. Watu ambao wanatunza watu wao. Mungu shawa tena. Sikiza vile wakisiwa nasema. Motengera mbunaka.
Motenge rambu na kamura yuri uginda akonye chombe. Kineke kusivon. Na umu kule kuchiamu. Get it, the mind of what? The mind of what? If you don't get any young dog wonder. If you don't get any assassins, Milima mine. Ganga negusiek. Anarudi kwa kikisi. Motenge rambu na ka. Omondo watengera ebintu biko buna chinka. Omondo wokonga ebintu biko buna chinka. Tako kora kende, tako rubesa, tako leta masaba, tako genda kamore mia. Iu buna agote buo mondo yo. Morage ni oginda konye chombe. Morage ni ngo. Morage ni ngo. Akonye ki. Iu oginda buna akonete. Oginda mungro mwa kwa nyokule. Oginda, akabeke silimbi monwa. Chaigore ilu tobuatie. Chaigore ilu tobuatie. Na kiko. Simefunguliwa tufuate. Kuna funguliwa lesho. Chaigore ilu tobuate. Simefunguliwa tufuate. Tobuate. Tufuate. Chaigore ilu. Igaba usiba gataba naki. Motengera mbunanka. Motengera mbunaka. Murageri ngo. Murageri oginda akonye ki. Akonye gendo ki. Akonye chombe. Akonye chintakana. Akonye school fees. Akonye obasemia. Akonye abantu. Murageri oginda. Murageri chivali uchi oginda. Anasema sasa mlishe uginda ili aweze kusaidia jamii. Si ndio hivyo? Pasa. Nagili abantu uginda. Sablon. Nagili abantu uginda. Pasa lisha watu uginda. Kivali uchamu. Maadili ya uginda. Abantu maadili baba tengeribi. Enoko, ayumo miyoki. Mbunaka, nebi ndubiku bune chinka. Abu ndubiku bune chinka usherati nero. Bindubiku bune chinka chibesa nchiro. Bindubiku bune chinka bitinambiro. Bindubiku bune chinka okoro gimboro. Bindubiku bune chinka, bindubiku mwali perone, moko nesu, kumbi kwa tenduki. Biro. Edute tabanko, babanto wangungu. Oginda. Oginda. Akonye chombe. Wasaidie ngombe. Chombe. Akonye si lazima iwe ngombe. Chinka chiko kwa nendo ki. Wasaidie hata zile familia zinazofunjika. Yeye mwalimu bwana ngasomea na kibada. Na kibada hapa. Yamshi nasemaje? Wote abaga. Ngoto iwa. Kwama. Probably yeye mwalimu ngasomea. Sasa nimeleza sehemu ya mwisho ya kikisi. Nyiwete bie ngabana baomba chiti kwa tengere kero aginesi ya kuruwara. Yani nyiwete liberera. Nga motengere ambu na ka. Uragiri uginda konye chombe. Aba antua bana ambale peche mengi. Wakuendu kuragiri uginda. Bako genda Amerika biba ma, bayuri babo. Kuna watu ambao South Africa biba ma, bayuri babo. Bali wakasimi, bali kutoma pesa. Murageri mo. Uginda. Murageri mo. Murageri mo. Akonye gendo ki. Akonye chombe. Ngoto bwa mabeya kabiri. Wogima kwa menyambo ki. Mondo nyasi nyingi. Ah. Ha. Kwame nyambo ki, mbogi kegusi functional life. Wogima kwame nyambo ki, monto onyasi nyingi. Gwana ki, karo monto kwa mnyogu mwuya, ito gana. Karo monto kwa mnyogu mwuya. Wakati napoishi maisha mazuri,
Iyo kwa raja chinya sisi nyinga. Unachenga kuta nyingi. Ah, seke tunwe kikubu kima. Katika mlima huu wa maisha. Sisi nyingi. Umekuta nyingi. Oko kita. Unachenga. Oko kita kwa ba generous. Unachenga ukiwa umadilifu. Oko kita kwa konya baruari. Unasaidia wale ambao ni wagonjwa. Oko kita chinya si. Unatengeza kuta. Chinya si choko konya. Kuta za kusaidia. Chinya si chaki. Kuta za nini? Chinya si cha corruption. Kuta ambazo ni za ufisadi. Lakini serikali, serikali hiyo ya kwani corruption mpaka ya mbele. Serikali imezungumzia habari ya ufisadi mpaka. Habari baito. Imekwama kwa mvinyo. Habari baito. Viongozi wetu. Wakitete the war of corruption. Wamefunga kuta za yani corruption kiko manyora. Za ufisadi. Wakitete. Wamefunga. Wakitete. Wamefunga. Wakitete. Wamefunga. Habari. Wa viongozi. Wataturwe. Hawezi kusema. Kula pesa watu. Ase kanisa ime. Katika ndani ya kanisa. Aba, kulijua, ase kanisa ime. Watu wanatumia pesa mbaya kanisani. Hatuwezi kuwataja. Ase serikali wataturwe. Katika serikali hatuwezi kuwataja. Kiagara barabumba nyasi. Kwa sababu wao ni wakuta nyingi. Nisayo ni babuchia. Wanasema naenda Sayo. Abaiga. Hawa. Abaiga. Hawa. Na kwa gaka. Ni wazee. Wale ndio miji yao. Ndio wanatunza miji yao. Ndio wote biwa. Ndio wanaambiwa. Kungua bande. Ya kwamba mke wa mwenyewe. Bara atiere bweli. Ni nyabara ziko. Ko rusi mko tu aga agenzo nikita melema kachuta ngeture tibinyusa bile nyoro. Na bwaba. Na iwa chipas. Na bwaba. Jo. Na bwaba. Jo hawa. Aba angina. Wakina mama. Aba angina. Kina mama. Bara baba bora ka. A wengine ni wajane. Wakitine ngasi. Ambao wamechenga ukuta. Robo nyaka. Ya usherati. Na ukimu ndacha. Na ukimu imefika. Na kumu kushago teba. Kisia asema. Na kumu kushago teba. Sime, kisia asema. Usema. Endio. Hii. Hii. Usemaji. Hai mendo wakile kidoka teba. Sasa tutasemaje jamani? Mkumbwa wa nyabarati kweli. Mke wa mwenyewe ni nyabarati kwa Azizi. Torusi mko twaga. Ni ngombe iko kwa Azizi, usitoe chochote ukimbie. Nsoni kile mlima kachi. Eh? Alafu heshima itorokee. Utange tureti. We. Urangri kwe tureti. Ukaitwa kwenye mkutano. Unza bila halali. Mioro. Na vinyunza ziko kwa mioro. Na bangi na bate mbwa. Na kina mama anaambia. Aba kungwa baya. Wanawake wazuri. Ya kumuga nia. Wale ambao wanashikilia pamoja. Wanaunganisha pamoja zio. Eee, mbaliko ta marurama sangi ngura hura. Eee, rata hata kwa inge. Aba kungwa baya. Wanawake wazuri. Ya kumugania. Eh, hey, wa kumugania. Yes, ndio hivyo. Wale nashika kwote. Mbarike ta kiama rata kugoshara mangana kukurura. Hawezi kukurushia maneno ambayo yatakuchoma ama sangi ngura ngura. We. Wa. Tamas. Kiza chana chaere tu sabe kai. Tombe sasa zimekwisha. Baba nyasai. Mungu baba. Ma tuwasome linga na liyao. Tisama tumesoma neno lako. Ibirengeri liviyao. Wazo lako mungu wetu. Asebi itunu wabine. Katika milima mine. Ketunu kia sinai. Mlima wa sinai. Kina kikatukua. Eka pande kakutishina. Ketunu kia kalifari. Mlima wa kalifari. Tukanyoro yoyikili wakari yitu. Tukaona yule aliye chukua nafasi yetu. Karawasio kurungi kwa isaine. Akatengesa haki inayotosha. Akabobeka se akire account yuma yuma. Akaweka katika kila hakiba ya mwenye dhani. Wana inseonsi ya kule iluwe yanga yenya. Sasa dunia nzima imenunuliwa fasi la harusi. Karatu kuegena. Tunapu wamene. Tuwabeke yangi. Tunafalia fasi hilo. Wana tuwata ya mwenye kwa mwenye tuli sayo. Sasa tumeambiwa tunaenda kuishi sayo. Asama weira tabe mwenye. Papo atapata kuwa na ugonjwa kama sasa. Ya rali yu mwenye Agnes kwa nchila sinki. Ambaye memulaza Agnes mbali kwa napendo hapa. Oh Mungu wetu pia mono asingenjo asante kwa sababu familia yao wako ngoto na Mary
Mzee Ongoto na Mary. Na abana babo. Na watoto wao. Kwa karendubu kumuwe miaka ikumi. Walilinda maisha yake kwa miaka kumi. Ono babo tabuli wano. Sasa wamepokonywa wa maisha. Uralivi. Sasa mama melani. Baada nyasaye. Mungu wetu. Waobore mungu. Wapati ujaziri. Uisa inasi nkorecha. Unaotosha katika maisha. Nkerengo banja inekeroyomo. Kwa njia ile waliokuwa napendana kila mmoja. Ona asiki tunukiogo kimama nene. Katika milima ya maisha. Tokonye tubwensi. Tunaomba uweze kutusaidia tushinde dunia. Nsekeregwa ka odi. Wakati ulimwengu unapiga hodi. Kuruas chinsemo ao ao. Kutoka sehemu mbali mbali. Onyole. Ipatikane. Chindwa ki. Ya kwamba kuta. Nechinyansi. Na kuta. Echirichi ntambe. Ni refu. Kutanyari wikiru. Na hatuwezi kupatikana. Asama abra Kristo mutuli. Katika china Kristo tumeomba. Amen. Amen. Nyuma tutara asabiri family. Tikatoso asenge nchiyogo sangeriliero ngoli. Natoko raiga. Recognition of administration in that order. Egere tukule asobu wangu mono. KCL 580X Yagami, uitoe mahali ambao umeiegeza hili imesuilia mambo fulani. Pono lindi pasta igateva, ige ntungira nje kiango okia. Una motengera mbunanga murage liuginda akonye chombe. Ono ngese kuna tuwacha ase familie ye. Iko tuwacha ase ngencho yogo tenamo na barabuo. Ono watuwachira ase ngencho yogo tenamo na barabuo. Ninge waomba kwa isani yenu. Tuwese kutoa kwa moyo msavi. Hili tuwese kuombolesa pamoja na familia. Ababali kibanda abonsi pi barabuo. Baisa banda etere gocha. Wale kebanda, nuhonde kuyansi yoto mwa? Hey, it has been requested Julius Mokogi. Naomba uche hapa. Ili asimamie. Igo, nguwa na nchi yoga haki. Igo kore talioka, then immediately after. Because of we have various dignitaries in our midst, we want to recognize them. They give us their condolences. Gobono, unaleta tu, unatoa, kama ni kutangazo, hile ambaye inaitachika kutangazo, itangazwe. Baadaye, alafu ndio tulete wale ambao wako pamoja nasi. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu ishie mahala bajuu, tuacha mbele zako. Tumeingia nyakati ambazo tunaomboleza pamoja na familia kwa ajili ya kuingia katika mifuko yetu ili tuweze kutoa kwa moyo msafi. Baba tunaomba uwe pamoja na asuguse kila mmoja wetu ili tuweze kutoa na jina lako liweze kutukuzwa. Tuomba Baba uwe pamoja na wale ambao watatoa, wabariki na uwasidishie kwa utukufu wa jina lako. Ndilo ombi letu tukiomba na tukiamini katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu. Amen. Timaye tuna nguwa ya kieli kwa sera atokonye igase tu ikaransete. Ae kwa ya. Karantini nero. Karantini. Di yabe kakimo tokonye kiara. Na arabu na mwete uniform wengi ya. Di yabe nga imole. Muingie hapo katikati ili mtusaidie wakati ndugu anapotusaidia kutoka hapa mbele. Lii abega akitenena. Unaweza chukua kitambaa ama kofia ama chochote. Eya yero nere liye. Eya yero nere. Yamoni aki. Let me request you. Motokonye nse meye. Kerelia abega tokonya on the other side. Kindly. Naomba tu tusimame. Li amoni, please. Gaki, I kindly request you. Yeah, kindly. Li amoni, naomba mtusimame. Wakati li yabe, inakusanya bandi,
ya moni pande hii, lakini hao wote ambao tumeketi kwa vibanda tunaleta hapa mbele. Abantu bo manene na bakwane mwensi mbya mbya mole njenju ya simokogi ngero west mugrango lakini no nduze tiyo mswatia ukorujen yesare wondie ki jenis wondie ki ngai ngai jeni jeni Deni njugocha. Mchirogora arigato ganyete cheni yaku njugocha. Ayo kuimokeli yoko wako igoro. Egere abami intuba etegati yaku. Alafu walete hapa mbele. Cheni nga jarwa. Muda haupo. Oko rangarare. Just continue. Uyamano sana aseli bageli igobano abantu turase kibanda tabadhali njugocha muruya rongolie ino tota ina sata nonda anista yo tujangere nge bande njugocha